Yes, jinsi ya kutafuta remark kwa kutumia average condition, kwamba natafuta remark kwa kutumia average condition. Lengo ni kwamba nataka nipunguze idadi ya column, kwamba nataka nisitafute average, lakini nitumie formula moja hiyo ambayo ndani yake inakuwa na average ambayo itakuja kunipa remark. Yes, hii inasaidia. Kwa mfano ya average kwenye kazi yangu naweza hii column nikaiondoa, lakini nikaa na column tu ambayo inanipa remark bila kuwa na column ya average. Yes, naenda kwenye form yangu kama kawaida. Yes, nasema hivi ni sawa na if average nafungua na kuja kwenye range yangu, ambayo range yangu ni hapa. Nafunga kama ni greater kwenye range yangu, kama ni greater za 75, koma iniambie excellent, koma if average kwenye range yangu hiyo nafunga, kama ni greater than 65, koma iniambie very good, koma if average nafungua kwenye range yangu hiyo nafunga, kama ni greater than 45 iniambie good, koma if average nafungua kwenye range yangu hiyo nafunga, kama ni greater than 30, koma iniambie unsatisfactory, koma if average nafungua kwenye range yangu kama ni greater than 0, koma iniambie fail. Yes, kwa kama kawaida hizo range zangu nazifungia, nafungia hizo range zangu ili nikidragi isiweze kuhama. Nafungia hizo range zangu kama kawaida, kama unavyoona hapo. Nafungia hizo range zangu, nafungia range zangu, nafungia range zangu, nafungia range zangu. Yes, baada hapo napiga enter. Kishapiga enter, basi kama unavyoona hapo ishaniletea good. Kwa nakuja na drag huko na nakuja na jiridhisha, je, form yangu iko sahihi? Naangalia hapo, kwa mfano nimesema zaidi ya 45 iniambie good. Hapo ni kweli. Zaidi ya katikati ya 65 mpaka 75 iniambie very good, ambayo ndo hapa. Yes, kwa mfano hizi unsatisfactory nimesema katikati ya 30 mpaka 45, ambazo ndo hizi hapa, katikati ya 30 mpaka 45 kama tunavyoziona hizi hapa. Yes, lakini hapa hii form yangu naweza nikabadilisha tu hapo, nikasema hapa labda iniambie A, itachange huku. Hapa iniambie B, hapa iniambie C, hapa iniambie D, hapa iniambie F. Kwa hapa tayari nishabadilisha, badala ya kusema remark hapa nimeshabadilisha, imekuwa grade. Yes, lakini pia hapa naweza nikasema kuanzia labda 81. Unabadilisha vyote unavyoweza wewe mwenyewe. Kuanzia hapa labda 61, angalia zinavyo change. Hapa kuanzia 41, hapa kuanzia 21, then hapa kuanzia 0. Yes, tafadhali subscribe, like, comment na share. Karibu tena kwenye kipindi kinachoendelea.
subscribe Excel Master TZ.